tutapatana. Hiyo mambo mnasema na mnafikiria ya kwamba 2032 wakinosoro bado na kudanganya eti after Ruto 10 years, sijui Gachagua 10 years, alafu nyinyi mchukue mpate 2032. Mjue hiyo 2032 Gaucho zingine atakuwa anatafuta governor wa nchi hii. Na tutakuwa na candidate ya president, sijui kama ni Lekina, hatujui kama ni Winnie Odinga, hatujui kama ni nani. Na mimi candidate yangu hata Rigi, wafadhali Kenya ichomeke, kila mtu ashepewe share yake. Raila Odinga ndio amependa hii inchi. That's why mnarudi hii inchi vile mnataka. Raila Odinga anapenda hii inchi, lakini naambia baba, raundi hata wewe pia chukia inchi kidogo. Wachana na wao watu. Baba unda ODM, wachana na watu waumie ndio wajue, kwa sababu baba Raila Odinga, Yesu Kristo alipigwa tu mara moja tu, hajawahi rudi. Wewe umepigwa, umeteswa, umetusiwa karibu 59 years. Wajaluo na wasupporters wa Odinga wakipigania nchi hii. Baba nyamaza vile Yesu Kristo, watu wanaomba arudi ajaye rudi. Wewe pia kaa mpaka 2027, hao watu wapate akili, wapate viongozi wazuri. Mambo ingine, niliona wengine wakiwekelea Uhuru Muigai Kenyatta eti Uhuru ndiye ana fund maandamano. My friend, mimi na hesabu yangu ndogo. Hesabu yangu ndogo. Mimi nauliza kama hao watu walikuwa wanataka Raila Odinga kuwa president, awange suhia nani kusimama president? Awange suhia Jimmy Wanjigi kusimama president? Awange suhia Mwangi Waria kusimama president? Kwa sababu Mwangi Waria, Jimmy Wanjigi na wangesimamisha bado Kabogo ili akate kura ya Mount Kenya. Eti walifungia tu kwa Jokoya akuja simame president, alafu wanafungia Jimmy Wanjigi, wanasema hana papers, wanasema wanafungia Mwangi Waria, alafu wanafungulia Wajokoya. Wajokoya kwa hesabu yangu, wale Wajokoya walikuwa wanaenda kuchukua kura yao ni watu wa bangi. Watu wa bangi ni Wajaluo, Waluya na Kisi. Hasa angenyang'anya aje Raila Odinga wafuasi wake. Unaona? So hesabu yenu pia iko kwa hesabu mzuri, hiyo deep state ya hiyo wakati. Hamukutaka Raila Odinga kuwa president kwa sababu mungewacha Mwangi Waria simame, muifund Kabogo, muweke Jimmy Wanjigi kwa debe. Kwa nini mlikuwa nafungia Wajokoya? Wajokoya ni Mluya kutoka Busia. Waluya wa Busia ni wa Raila. Waluya wa Kakamega wa Raila. Watu wa bangi ni wa Raila. Hasa nyinyi mko taka nani? Wajokoya kate kura ya kina nani kama si kura ya Raila Odinga? My friend, hamwezi tudanganya kila siku. Mimi naambia Uhuru Muigai Kenyatta, former president, kama uko serious, bado tuko na chances ya kuuma Ruto asubuhi. Lakini kuuma Ruto leo asubuhi, lazima watu waumie ndio watu wajue ya kwamba hii mambo ya mkienda kupiga kura mnamuka asubuhi saa 10 eti tunataka kupeleka KA nyumbani, tunataka kuweka Raila Odinga nyumbani eti aende Bondo. Si mumesema mpeleka Bondo? Amujambeba na wilbaro mkimrisha Nairobi. Mnataka mtoe ndege, mtoke kwenye huko, mwanze kuandamania Raila Odinga ama mwanze kuandamana Kenya ndio sisi wenyewe tuwa join. Na mimi nasema na bado narudia, saa hii wa Kenya, hii vita si vita ya Raila Odinga. Hii vita si vita ya ODM mama Simio. Hii ni vita ya Wakenya. Saa hii ukirudi kwa maslas, wana pikipiki hawa hawana mafuta. Vijana wetu hawana kazi. Wamama wetu biashara imenini. Watoto wetu saa hii hawendi shule kwa sababu hawana school fee. My friend, hii vita si vita ya Odinga. Ni Wakenya nyinyi wenyewe, mkiona umechokeshwa, tokeni nje, mkuje kwa nini? Si eti mkuje eti mnangoja Odinga anatangaze. Kila mtu wako na baba yake kwa nyumba. Baba yake kutangazie maandamano, shida yake ikutoe nje, si Raila Odinga. Na si nasema Raila akitangaza maandamano tutakuwa, lakini baba kabla utangaze, wacha watu wa Mount Kenya hawatoke nje. Wao watu wa Mount Kenya ndio watoke nje kwanza, kwa sababu wawezi kuwa wanaingiza inchi kwa shimo alafu wanangoja supporters wa Odinga wakuje watolee hiyo inchi kwa shimo. Wawezi kuja kuweka inchi kwa shimo alafu wanasema eti supporters wa Odinga wakope watoe inchi kwa shimo. My friend Raila, mimi nakuomba baba, niliona huko Mombasa, we kunywa maziwa huko, chukua mama Ida peleka Zanzibar, Kalonza chukue bibi yake peleke huko US wa relax ama Dubai, ili maandamano yanze Mount Kenya ndio tuwa join. Kama wana tire, mimi Gaucho najua mali tire ziko za kuchoma kwa barabara, na nitaonyesha barabara yenye wakifunga Ruto atafeel. Lakini mwezi kuwa eti nyinyi mnapima watu akili, eti wako mkisafanya blanda, Raila ako wapi? Kuje uongee. Raila ni baba yetu, sio baba yenu. Tafuteni baba yenu mpeleke kwa barabara. Mimi nasema baba, sisi piga kitoto ambao umesema, lakini kama kijana yako mkubwa, lazima watu wa Mount Kenya waambiwe ukweli. Lazima waambie, wajue ya kwamba wametuchoia watu na wamekuwa wakimesi na hii nchi. In the name wamechukia Raila Odinga. Hatuwezi. Sasa hii
Ukienda Mount Kenya, hakuna malipombe imeharibu watu kama Mount Kenya. Hakuna malidawa ya kulevya imeharibu watu kama Mount Kenya. Hawana kazi kama sisi vile, hatuna kazi. Sasa hivi jana watu wengi wamekufa na stress kwa nyumba. Watu wengi sana wamekufa kwa sababu hawana stress ya kazi, stress ya biashara, watoto wao wamekwama kwa nyumba. Hawana school fee. In the name walichagua mtu nini? Mimi naambia William Ruto, hakuna Mkenya alikuambia nataka nyumba sahi. Kwanza weka tumbo yetu ishibe. Naweza lala nje na nimeshiba kuliko tujenge nyumba nilale kwa nyumba kama niko na njaa. My friend, tunajua wale walikupea pesa ya campaign ndio nataka ya kwamba uanze kuwapea contact mjengo. Wakenya hawana haja na manyumba. Wakenya wako na haja ya biashara iende juu, bei ya mafuta rudi chini, maisha kuwe chini ili walale nje lakini wakuwe na chakula ama wafundishe watoto wao. Hiyo kora yako William Ruto hatuwezi kubali. Na mimi nasema enough is enough. Wakenya lazima watoke. Lakini mimi nasema, nikirudia, baba akitangaza maandamano round hii, hii itaanzia Moranga, itaanzia Nakuru, Kiambu, nini, Kirinyaga, Embu, Nyeri, Laikipia, ndio sisi tutakuja kujoin. Waikui watakuwa mbele, na Wajaluo watakuwa mwisho. Wakalenjin watakuwa katikati. Then kuanzia hapo Wajaluo sisi tukua kasi yetu ni kuwapea mawe ya kutupa na kuonyesha nyinyi vile tia kasi inazuliwa. Haizi kuwa sisi, mimi Gaucho niko na cases kama saba. Niko na cases tatu Kiambu. Niko na cases moja huko Moranga. Niko na cases karibu mbili hapa Milimani. Then mnatuambia tena mrudi kwa mrudi nini? Na wakati kuna andamana hapa mlikuwa nasema oh, hao Wajaluo wana biashara wanatoribia kazi. Kwani biashara yenu imeharibika lini? Si tumewacha, hata mkinona sahi nimenona kwa sababu hakuna tia kasa tukimbezi na hawa watu. So my friend, wacheni kuzoea watu, mumechokeza watu na mimi naambia wakikuyu. Ruto akimaliza miaka kumi, musahau presidency Kenya hii vile mulisahau matiti ya mama zenyu. Kwa sababu Ruto ata make sure mutawai pata hii kitu. Na mimi nasema naambia Ruto, umefanya vizuri, frustrate hao watu biashara zao frustrate zaidi. Toa wao watu kwa kazi, sisi Wajaluo na Waluo hatuna shida. Bora wetangu lako huko na mudavadi umemeka na koti kubwa hapa kuna kitu anafanya. Bora kwa hiyo nini? Sisi hatuna shida. Wewe frustrate au. Sasa Mount Kenya ndio unatolewa kwa kazi. Wale walikuwa kwa kazi mzuri zuri wanatolewa. Wasichana wenyu wanashughulikia wakina Sudi. My friend, enough is enough. Wacheni baba Raila Odinga apumzike. Siku tutaona ya kwamba mmetoka tutakuja. Lakini hivi hatutatoka nje. Asanteni na Mungu abariki. Swali yoyote?